rohkem veega ima. Jälle sinu. Nano vaadame kuara. Apa, lazima watamsimamisha. Kaa, yako chungu, lazima. Kwenye galo, dadaka. Yalane. Kwenye galo. Na moye dalaka. No shortcut. Is it selo si uru kata? Apa lazima watamsimamisha. Ayo bana yalkano.
mji wa Kisumu. Tumekatazwa hapa kwa gate, tumekuja hapa kuanzia saa 10. Tumesimamishwa, tuwezi tukaingia pia si tusherekee Madaraka Day. So nilikuwa nauliza rais, hatukubalisi kama wananchi wenye wamekuja mapema na wakaji wa Kisumu pia sisi tusherekee Madaraka. Madaraka ni ya Wakenya wote. Utamu ya Madaraka ni wananchi. Sisi lazima tuingie Madaraka kwa sababu hii si nzuri. Hata wapi? Hata kama kwa Kwa wakati wa kampeni sana corona hiyo. Kwanya hiyo. Leo wenye wana hiyo. Kwa na kazi. Na mtazamaji, tuko katika hali ya pita pita zetu katika mwa jiji la Kisumu ambao kitakuwa kinaandaa sherehe ya 58 ya Madaraka. Eneo hili linajulikana kama soko la Chichwa. Na hapa napatana na barubaru mmoja katikati ya jiji hili. Ndugu, jina lako ni nani? Mimi naitwa Nicholas Ario. Nicholas Ario. Ndio. Naam, Madaraka Day inakuja. Wageni wanakuja, wakubwa kwa wadogo. Je, hisia zenu ni vipi? Mnawakaribisha, hali yenu namna gani? Sisi ama mimi kama mkaaji wa Kisumu ndio niko na furaha tele ile ya ajabu kwa sababu sherehe kama hii ijawahi fanyika Kisumu. Naam, tangu tukue na uhuru ndio tumefurahia sana kuona rais wetu raundi hii pamoja wakiwa na Raila Odinga ndugu yake wameshikana pamoja wakisema wa Kenya wako sawa wote. Na pengine nikuulize bwana Ario, mimi jambo la mwisho ambalo wewe, maendeleo mengi yamefanyika hapa Kisumu kabisa, je, mnafurahia ama namna gani? Pamoja na tumefurahia zaidi ndugu yangu. Tumefurahia zaidi. Mimi nimefanya wafanya biashara hapa kwa street kwa miaka mingi sana. Saizi niko na miaka 20. Ndio. Na hii maendeleo nimeona Kisumu ijawahi fanyika. Naam. Saa hii tulikuwa tunauza kwa street. Tumejengewa hapa soko. Inaitwa Uhuru Business Park. Na hiyo ndio inaleta rais kufungua. Naam. Tukiacha hiyo mambo ya Madaraka Day. Na hii tuko nayo nyingine hapa inaitwa Chichwa Market. Naam. Kabla hiyo Uhuru Market ikuje. Naam. Tuko na ile ya county. Naam. Inaitwa Chichwa Market. Naam. Ilijengwa na county. Naam. Kulingana na vile waliona maraia wale wafanya biashara ndogo ndogo wa Kisumu walikuwa wanateseka juu ya jua. Naam. Na mali yao. Naam. Na mvua nayo. Walitujengea soko kama inaitwa Chichwa Market. Naam. Tumefurahia zaidi. Na pengine nikikuuliza jambo la mwisho ambalo pengine ungemueleza Uhuru Muigai Kenyatta kama rais na ndugu yake Engineer Daktari Raila Amolo Odinga. Mimi ningependa kuambia ndugu yangu kiatu. Rafiki yetu baba yetu Raila Amolo Odinga.
na Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nimefurahia leo kuona sherehe kama hii ikifanyika Kisumu. Oh, sherehe kama hii tulikuwa tunaonanga wakati ile ile ya awali ikifanyika Nairobi tu. Oh, sisi kama wakaaji wa Kisumu tunawaomba, hata kama tulisikia mkisema ati wenye wataingia kwa uwanja watakaa 3,000. Na sherehe kama hii aki nakwambia Jaluo ako na furaha sana. Ndugu yetu Uhuru Kenyatta ulisema kama ulikuja hapa sport ground. Sasa inaitwa Jaramogi Sports Ground. Oh, ulisema Kisumu ni mzuri, tukutafutie msichana. Tumesapata. Anaitwa Nyango, Nyakisumo. Usikue na wasiwasi ukikuja. Tumekukaribisha na moyo yetu yote. Na usiogope ukitembea Kisumu. Tembea ni kama uko Kenya, ni kama uko nyumbani. Na upitie market ingine hapa ilijengwa na kaunti inaitwa Chichwa Market. Sasa ile utakuja hapa Jaramogi Sports Ground. Upitie hapa uangalie project pia ya kaunti. Vile uone vile kaunti yetu imetusaidia. Kazi ya kufanya siku hiyo ni moja, kukaribisha Muigai Uhuru Kenyatta na ndugu yake Raila Amolo Odinga. Asante sana. Basi ndio kauli ya bwana Ario hapa eneo la Chichwa, ambaye ni mchuuzi hapa, na eneo hili vile vile wanauza viatu ambavyo ni viatu kama unavyoviona ni viatu vya kifahari. Lugha ambayo inatumika almaruf ni viatu vya mitumba, ambavyo wachuuzi hawa watakuwa moja wafaidika katika soko mpya ambayo inafunguliwa, ili wasije wakapigwa na mvua wakati inaponyesha, au wakachomwa na jua wakati inapochoma. Chambilecho wahenga, kilicho na mwanzo hakina mwisho. Hapo ndio tunatamatisha pita zetu katikati ya jiji la Kisumu. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, sina la ziada. Langu jina ni Morris Ocheng. Alamsiki.